Kwanza hebu tusimame tukapate kudedicate matoleo yetu. Hii ni dhabihu ile ya kawaida yako na Mungu, fungu la 10 na dhabihu zingine. Lakini kabla ya kutoa dhabihu za ma first bones, tutapitia kwanza mafundisho na pia vipengele vya maombi, maana kuna mambo tutang'oa leo na kuna mambo tutapanda leo. Inua mkono wako mbele za Bwana. Jehova, neno lako linadumu milele. Na ni neno lako umesema ya kwamba in the book of Proverbs, ya kwamba tukuheshimu na maribuko yetu. Twasimama mbele yako siku ya leo kwa njia ya kipekee. Kwanza tunabarikisha maribuko yote ambayo yametolewa, maribuko yote ya pesa, maribuko yote ya mimea ambaye watu wako walipata na wakauza. Na pia Jehova saidia yote maribuko katika uzao wetu. Bwana pokea utukufu, ni kwa sababu haya ni matendo mazuri. Tumetazama wema wako, na diposa Bwana hatuwezi kukosa kuja kusema ya kwamba wewe ni Jehova. Asanti. Wewe mpea nanchi, wewe Jehova Jire, wewe Jehova Bwana unayefungua bingu ili ikatupatie baraka zetu. Tumeleta fungu la 10 mbele zako ni kwa sababu umebariki biashara zetu, umebariki kazi zetu kwa wale ambao wameajiriwa. Bwana umetenda mema, ni kwa sababu umeweka vitu mikononi mwetu. Bwana, nami navipokea kwa madhabahu haya na kutangaza vikapate Bwana kubadilishwa kuwa manukato, na moyo wako Jehova ufurahi. Na ukifurahi, naomba ukamimine baraka kwa watu hawa wako. Kazi zao zibarikiwe, jamii zao zibarikiwe, njia zao zote zibarikiwe, na maisha yao yakabarikiwe, ukayatie utamu wa kimaisha. Sifa na utukufu ni zako, na tuweka wakufu kwa ajili ya jina lako, kwa sababu wewe ndiye baba yetu na wewe ndiye Mungu wetu. Bwana ni asanti, ni kwa sababu ya wakati huu. Fungua mioyo yetu na ufungue masikio yetu, na Bwana jitukuze kwa kile ambacho tutaongea siku ya leo, kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. First bones. Yes. Wana asifiwe. Amen. Kumbe watu wanajificha jificha, tumewatambua, tumewajua, tumewagundua. But for the time being, hebu tuketi.